Sheria za kutoa msamaha kwa wafungwa zimepigwa msasa na jopo la kuunda sheria na marekebisho ya sheria likiongozwa na mwenyekiti wake Daktari Lydia Muriuki. Jopo hilo lilizuru kaunti ya Kilifi kuimarisha juhudi za kushirikisha umma katika hatua za mwisho za kudhibitisha sera hizo kabla ya kupelekwa bungeni miezi michache ijayo. Mwenyekiti wa jopo na kuratibu sera na marekebisho ya sheria za wafungwa Dr. Lydia Muriuki aliwaongoza wanajopo wenzake kuzuru kaunti ya Kilifi. Jopo hilo lilipokea maoni kutoka kwa wananchi, taasisi za serikali na zile zisizo za serikali pamoja na makundi ya kijamii ili kujaza pengo lililopo katika sheria za wafungwa. Wale wako jela za nje na wananchi wale tunasema foreigners wako katika jela zetu, hapo mbele hatukuwa na framework ingesaidia ku negotiate for those pardons. Sasa tumekuwa naye na tunasema kama wewe ni mwananchi kutoka nchi zingine ukiwa pardoned, yes indeed, for the period ulikuwa uwe kwa jela zetu, ukubaliwi kurudi Kenya tena. Miaka mitatu amekaa na sisi pale, ni lazima tueleze huyu mtu tabia yake ilikuwa kivipi. Katika kueleza tabia yake ilikuwa kivipi, tunahusisha walimu wa dini wala ambao tuko nao, yeye pia ataandika recommendation yake. Taaluma ile ambayo amejifunza kama ni useremala, kama ni nini. Kulingana na maelezo ya wanajopo hao, mapendekezo ya umma tayari yamechapishwa, lakini mchakato huo unahitaji umma kudhibitisha yaliyonukuliwa katika hati ya mwisho na kuongezea mengine yatakayojitokeza. Tutaenda kwa hizo kaunti zingine na mwisho yale yote mmeleta tutaenda kuangalia, kwa sababu mmechangia kusema tuwe na hata feeder committees za kuchangia. Tutaenda kuangalia hiyo yote, ingine haitaenda kwa policy, haitaenda kwa the bill, lakini itaenda kwa regulations. Jopo hilo pia nilieleza kuwa mchakato wa kuwasamehe wafungwa na kuachiliwa huru wafungwa wengine umeelezewa kwa undani katika taratibu zinazofaa kufuatwa, kama vile kutayarisha ripoti za nidhamu na ujuzi ambao mfungwa alijipatia akiwa gerezani. Frederick Muki, Kurunzi, Mashinani.